Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ombete Oparanya ameweza kutoa hisia zake akielezea kwamba Raila Amolo Odinga haendi popote, bado atazidi kubaki kwa siasa za Kenya na mwaka 2027 ataweza kuulizia kura hizo. Kwa mjibu wa ripoti ya taarifa ya Wycliffe Oparanya nikinukuu, kwa mjibu wa taarifa ya habari ilisema hivi: former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya has affirmed that ODM leader Raila Amolo Odinga has no plans of exiting the political scene anytime soon. He has assured ODM supporters that Odinga will be on the ballot in 2027 general elections. Akielezea kwamba watu ambao wamekuwa wakisema Raila Odinga atangatuka kutoka kwa uongozi, basi hao ni watu ambao hawajui lolote. Alizungumza akisema kwamba hata kama Raila Amolo Odinga ataweza kuwania kiti kikubwa Afrika ya kuweza kuwa mkuu wa muungano wa African Union, haimaanishi kwamba baba anaenda popote. Baba yuko katika nchi ya Kenya na baba lazima aweze kutetea haki za Wakenya kila siku. Maneno yake yakizidi kuonekana kwamba yanazidi kuacha baadhi ya Wakenya wakizidi kumnukuu kwa njia fulani kama tu alivyozungumza. Maneno yake basi yanazidi kuonekana kwamba hayana basi mbele wala nyuma. Hii ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya fulani ambao walielezea itakuwa ni vigumu kwa Raila Odinga kuweza kuwa active kwa siasa ifikapo mwaka 2027, maana kitu cha kwanza, Raila Amolo Odinga huenda akashinda kwenye nafasi hiyo, na hata kama hatashinda, miaka yake imeenda.